basi lile swali lako lilikuwa umeniuliza, mimi nimekaa chini nikafikiria. Lakini Kasim, mimi siko tayari kuwa na wewe. Mbona upo tayari ila mimi nakupenda? Kasim, waje, wewe ni kijana mzuri, kijana mpenda Mungu, mtu ambaye anafuata dini yako. Mimi sitaki kukutesa, sitaki kupoteza maisha yako kwa ajili yangu. Naomba unielewe. Nakuelewa vipi Amina, na kama hujaniweka wazi? Huo ndio wazi nilionao, sina wazi mwingine mimi Kasim. Nero, unieleze nifahamu. Kasim, mimi nakueleza nini ilali nishakwambia mimi siko tayari kuwa na wewe? Kasim, wazazi wangu wawili walipofariki, nilikuja kugundua kuwa mimi sina kinga mwilini. Hilo tu ni tatizo lako? Ni tatizo hilo Kasim. Kumbuka wewe ni kijana mdogo, endapo nitakupotezea maisha yako hata mimi nitapata laana. Naelewa, ila kwangu si tatizo, kisa na maana nikupenda wewe, na mimi niko tayari kuoa. Utanioaje ikiwa mimi sina kinga mwilini Kasim? Haimaanishi kwa kama una kinga mwilini hauwezi olewa. Baada ya kuishi na mtu mweza ishi na wale usimwambukize, wakati wa kujambiana tukatumia kinga. Kasim, kama umeamua, mimi niko tayari kwa lolote.